jefe of a land on the far away street. Tis a beautiful road. Oh, this song built by Jesus only. There we never shall die. Tis a land where we'll never grow old. I have heard of a land on the far away street. Tis a beautiful.
Kristo, tunakushukuru tena kwa ajili ya neema yako ambayo imekuwa pamoja nasi wakati huu. Umekuwa mahali hapa Bwana Yesu kituhudumia, umetuhudumia kwa njia ya nyimbo, umesifu pamoja na wewe, na umekuja mahali hapa Bwana Yesu katubariki. Umekuja kwa ajili ya kukutana na shida zetu. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa umetuchagua kuwa miongoni mwa kundi hili la walioitwa watoke. Tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao umetugalimikia Bwana Yesu kwamba tuweze kuwa mahali hapa. Wengine wako hospitalini, ni wagonjwa, hawajiwezi. Wengine wameshindwa hata kuamka asubuhi ya leo. Lakini Bwana Yesu umetupatia neema kuja mahali hapa. Kwa kuwa ulisema palipo na mzoga ndipo tai watakapokusanyika. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii ambayo umetupea na kwa yote aliyofanyika mahali hapa. Tazama Bwana Yesu, watoto wako amenyosha mikono yao, wameleta matoleo katika ibada hii. Na ulisema ibada inaendana na matoleo, na we Mungu uliahidi kwamba ungeliwabariki. Naomba Bwana Yesu kwamba ukapate kuwabariki. Walio wanafunzi wabariki kwenye masomo yao, walio wakulima wabariki kwenye mashamba yao, wafanyabiashara wabariki kwenye biashara zao, walioko maofisini ukazidi kuwabariki na kuwalinda, kwa sababu ulisema sadaka hiyo ingewalinda, ingewainua, ingewafanikisha. Na ulisema wakujaribu kwa njia hii waone kama Bwana Yesu singeweza kuwabariki. Naomba wabariki wote waliojitolea kwa ajili ya ibada hii, na hata wametoa mioyo yao sana sana kwa ajili ya ibada hii, ni kusikiliza neno lako Mfalme. Tunapogeukia upande wa pili, tunaomba Bwana Yesu usitupite. Ngio zungumze na shida yangu, ngio zungumze na shida ya ndugu yangu, zungumza na shida ya dada yangu, zungumza na sisi sote Bwana. Pasiwepo mmoja atakayetoka kwenye ibada hii asiye kuona wewe ukifanya jambo fulani. Kila mmoja ana shida na ana uhitaji. Ndio maana tumekuja kwenye nyumba ya Mfalme. Tumelemewa na mizigo mizito, mawazo mengi na mambo mengi na maswali mengi. Tunatarajia kwamba asubuhi ya leo tupate majibu yetu. Tusaidie Bwana Yesu. Tunajua hatuna chochote cha kufanya ili kukufanya we mahali hapa. Ila tunajiweka tu chini ya damu, kama ambavyo ule malaika wa mauti alivyopita Israeli, alivyoiona ile damu alipita juu yake. Naomba Bwana Yesu asubuhi ya leo, damu yako iliyomwagika pale Kalivari imfunike kila mmoja kwenye ibada hii. Tufunike tu chini ya damu Bwana Yesu. Tunajiweka tu chini ya damu hiyo, kwamba unapokuja na kutuhudumia usituangalie kwa jinsi tulivyo. Tuhudumie tu na utusaidie Bwana Yesu. Saidie mtoto wako atakayesimama nyuma ya mimbara, muondoe njiani kabisa. Njoo mwenyewe unene na watoto wako. Kundi hili lote tunaliachia mikononi mwako, kwa utukufu wa jina lako tunaomba. Kwa jina Bwana Yesu Kristo. Amen.
have heard of a lamb on the far away street. Tis a beautiful home, the song viewed by Jesus on my mind. There will never shine down. Have you heard of a land on the far away street? Tis a beautiful home, the soul built by Jesus on. There will never shine down. Have you heard of a land on the far away strand? Tis a beautiful home, oh, the soul built by Jesus on. Shall die. Tis a land where we'll never grow. Shall die.
will never grow old. Oh, never grow old, never grow old in the land where we'll never grow old.